Habari, karibuni. Leo nitawaonyesha jinsi ya kupika pilau na mahitaji yetu ni kitunguu maji, nimetumia viwili, kitunguu swaumu pamoja na tangawizi, nimevitwanga kwa pamoja, pilau masala, nyama ambayo nimeshaichemsha, viazi na mchele. Nimeanza kwa kutia vitunguu vyangu kwenye mafuta. Ikishachemka kidogo nitatia kitunguu saumu pamoja na tangawizi kama hivyo. Koroga na kuviacha navyo vichemke kwa muda. Na vikisha brown hapo nitatia nyama yangu. Na pia nitaichanganya vizuri. Na nitaiacha mpaka iwe brown. Na hapo naona vime brown vizuri. Nyama pamoja na vitunguu. Takoroga. Hivi. Nafanya kama tobo hapo katikati kwa ajili ya kuweka pilau masala yangu ili ichemke kwenye mafuta. Nayo nitaikoroga na kuichanganya vizuri mchanganyiko wangu. Changanya nyama, vitunguu pamoja na pilau masala. Na baada ya hapo naweka viazi vyangu kama hivi. Tavichanganya na kuendelea na hatua nyingine. Hapo naweka mchele. Taweka chumvi. Koroga vizuri mchanganyiko wangu. Changanyika vizuri. Na hapa nitatumia supu ambayo ilibakia baada ya kuchemsha nyama yangu. Nitaiweka hapo kwa stage hiyo. Nitaongeza na maji. Nitakoroga vizuri. Naviweka viazi vizuri kwenye maji ili viive vizuri kama hivi. Baada ya hapo nitafunika mpaka chakula changu kitakapokuwa tayari. Na hapo pilau langu lipo tayari. Tachanganya vizuri mchanganyiko wangu. Ni tamu, imechambuka vizuri kama inavyoonekana.
Asanteni kwa kumtazama.